Senator Anwar Letitib about to take this opportunity to condemn the ongoing killings in Lamu County and to be precise, Lamu West constituency. To be honest, it's really absurd, and as leadership, we condemn this action of brutality and the weaklings from insurgency that's ongoing. I want to call harmony and peace amongst ourselves in Lamu County between the Christians and the Muslims, and to ensure that let the devil does not divide us in this calamity. We must not allow the drift that's ya mashamba pia imeongelewa na serikali ita address iondoshwe hiyo deni kwa kulima wale ambao walikuwa wakitoka na with they will either be arrested or they will be killed, and they will be taken to court or they will be killed in action. We're not sitting down with terrorists and criminals. Locals, we, one of the things we resolved today is to put up together a leadership forum, and we're in the process of forming it. We are trying to get opinion leaders from every. Mimi hapa Senator, ni kuambia wananchi wa Lamu msikubali kugawanyika katika misingi ya kidini, misingi ya kikabila, kwa sababu huyu adui yuko within us, na tumeachia serikali kuhakikisha waende naye sako kwa bako mpaka tuhakikishe either vile governor alivyosema, either mtu ashikwe au mtu akule risasi wakati wa action field. Hatutakubali. Tumekaa na amani, tumekaa na ustaarabu, tumekaa na upendo wananchi wote wa jumla. Less than 6 months to election, tunaona mambo kama haya, lakini tunaachia serikali wafanye. Tumekuwa na mkutano hapa Mombasa kwa regional commissioner, ambaye ameitana huu mkutano pamoja na viongozi wote ambao ni leadership ya Lamu County, kwa sababu ni masikitiko makubwa kuona enzi hizi kuna majangili wanaweza kuja kuvamia eneo kama lile, eneo ambalo limeweza kujengwa na pesa ya serikali, imetumika kwa njia kubwa sana. Tumejengewa mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta poti mzuri, eneo ambao barabara ya mkoa iliyokuwa mkoa wa pwani na tumejadiliana kama viongozi pamoja na viongozi wa serikali ambao wanasimamia sehemu hii. Yale ambayo tumezungumza ni matatizo ambayo yanawakabili wananchi, miongoni mwao ikiwa ni mashamba na nafasi za kazi, na vile vile mambo ya wavuvi compensation yao, na zaidi mambo ya usalama. Hivi sasa vile ilivyo, tutajaribu kuchambua kujua kiini cha matatizo haya ni nini, na tunakaribia kujua kiini ni kitu gani. Lakini muhimu, tunaunga mkono juhudi ya serikali hivi sasa kumaliza hawa majangili watoke katika miongoni mwetu, na tunashukuru serikali. Tumekuwa na zaidi ya siku 1000 za amani na usalama na ukimya. Tumepata siku 2-3 za msukosuko ambao ni regrettable, lakini tunaamini baada ya muda mchache tutarudi tena siku za usalama, na tutaishi tena kwa usalama kwa muda mrefu.